Faustin ni mtu ambaye nimefahamiana naye kwa miaka mingi sana. Watu wengi walijaribu kuja kumuintroduce kwangu. Na niseme tu ni haki yake, ndugu yangu Doto ambaye ni diwani wa hapa alimleta kwangu kuja kunitambulisha. Lakini wakati alinitambulisha, mimi na yeye wote tukawa tunafurahi kwamba tulikuwa tunafahamiana kabla ya yeye kuja kuintroduce. Jina lake kwa wale ambao wanapenda kufasiri, ukiangalia Faustin peke yake, wazazi waliweza kutambua kile ambacho Mungu alimleta nacho katika ulimwengu huu. Ni mtu makini, mwenye bahati, mwenye msimamo, mwenye uelewa, mwenye ufahamu na usikilizaji. Kila sifa ya wema Mungu alimjalia Faustin. Ni kweli wapo watu walizani, hasa watu wa Kigamboni, walichukulia Faustin Ndugulile. Hii Ndugulile nini? Ni kweli ni jina la kishamba la Kisukuma huko, lakini kimsingi hakuwa mshamba. Faustin alikuwa ni mtu wa mjini, mmesikia hapa, amesoma Tambaza, amekwenda JKT Ruvu, ameshirikiana na watu wa mjini. Hiyo KT shop ambayo inazungumza KT group, tupo wengi na mimi nimo humo humo, na inakusanya watu wengi ambao wana character tofauti. Watu wengi waliona picha wakati mimi naonyeshwa hapa, muonyesha na Manara, huyo ni simba yu, wala usimweke huko, naye yupo kwenye KT group. Lakini kwa kuwa nimepata nafasi ya kuyasema haya, jana wakati tuko kwenye hafla ile pale, na MC naomba usinivute shati, umenipa dakika mbili lakini nitatumia hizo hizo mbili. Nimemwona dada yangu Jenista, mheshimiwa waziri. Lakini nimemwona kaka yangu Ole Sendeka, Aish, mama Ani Kilango. Tunakumbuka jinsi gani ambavyo tukiwa bungeni huyu bwana tulikuwa tunakesha kimkakati kuhakikisha kwamba hoja zinazowasilishwa na upande wa chama kinachoongoza serikali zinapita. Pale jana pia wanetu wamesema huyu bwana alikuwa jasiri. Dr. Olimboka anasema ilikuwa jasiri wa kusimama na simba. Mimi nataka niwakumbushe nyinyi wana Kigamboni na wote ambao mnanisikia, Faustin Ndugulile amechukua fomu ya kugombea ubunge mwaka 2020. Baba yake amekufa. Mimi alinipigia simu akaniambia, kaka tunaendaje? Akasema yote mawili yetu. Na kweli Mungu alisaidia, alimzika baba yake, lakini alikwenda kupambana na akashinda uchaguzi huo.